بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، تلسمام كتك صلاة الصافات آية يفهمنين نبيلي نا كل قوانجا ديو يدكواني مشوى maelezo kuhusu Nabii Nuh alayhi salam, wakati Nuh ilianza katika aya ya 75, walaqad nadana Nuhum falani'ma almujibun, ikamalizikia katika aya 82, thumma aghraqna al-akharin. Baada kueleza habari ya Nuh, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaelezea habari ya Nabii Ibrahim. Kwa kuja aya hizi katika surati Safat aya 83 na kuendelea, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa inna min shi'atihi la ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qawmihi madha ta'budun a'ifkan alihatan duna allahi turidun فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون إلى آخر آيات عن إبراهيم إن أنجليا انبكى آية يمينكم نموجة هلاف إن أنجليا kutajwa watoto wake wabasharnao bi Ishaq ila akhiri. Lakini tukitazama hapa, hatuendi mbali. Maelezo ya aya leo, kwanza tulikamate aya ya mwanzo, nini kusudio lake, ambayo ni aya 83, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na wa inna na la Ibrahim, inna na la kutilia nguvu zaidi maelezo ya aya wa inna, na kwa hakika min shi'atihi, katika kundi lake, katika watu wake, la bila shaka Ibrahim. Na hapa min shi'at min, kundi la nani? Min shi'at Nuh. Min shi'at Nuh kwa sababu ameelezwa kabla yake Nuh, na kwa sababu Nuh katika dhuri, na Ibrahim ni katika dhuriyat Nuh. Na min shi'atihi, katika kundi lake, wenye kufata ibada ilele, ibada ya tauhid, وعدم عبادة الأصنام كتب وابود مصنام نهاية كبيبة لواء التوحيد بندرة التوحيد ويفو شيعته التوحيدية يعني العقيدية شيعة كل لك التوحيد لكم بكيشة من ذنك سبحانه وتعالى نهين ذو عقيدة أدوريس كتب كان نوح وذي كان بإبراهيم إلى محمد صلى الله عليه وسلم وتهاو إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون كما لو كجات كسورة الأنبياء يكون بهم وت موجة ونكفتا يلي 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 نوح نكفة إبراهيم نوينجنيه ونبقى بتوم صلى الله عليه وسلم كما تنبهون نكت القرآن. وإن من شيعتي نعم لا إبراهيم بلا شك إبراهيم نكت كم توم منظر كجا بعد نبي نوح kwa sababu vizazi vyake ndio walafuona endeleza utume kutokana na Ismail na Ishaq, na kutokana na Ismail akiwa ni mtume mpaka mtoto, na katika mlolongo wa vizazi vyake anakuja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim idh jaa rabbahu, kumbuka wakati alipomjia mula wake, aliporudi kwa mula wake,
بقلب سليم كمويو ولوكوا مسافي كبسة مويو أمباو وسوينجي وشريكينا مويو وسوكوا نحسد قلب سليم منك من كل شيء من سليمي كان كلا جامبو نو شريكينا من الشرك والحسد نبغضك وبغضيات نحقدك ونشكنا واتو نعبادة غير الله kuabudu ghele mwenyezi Mungu. Kwa hivyo moyo wake umesalimika na mambo yote, magonjwa yote ya moyo hanayo. Nabii Ibrahim ameondoshewa kalbun salimu mina shiriki wa danas, na uchafu wote na fahish maovu machafu yote yamesalimika nayo, kama alivyoumbwa kimaumbile toke udogoni mwake, jarabahu bikalbin salim toke utotoni mwake. Naye Nabii Ibrahim amekuja na moyo salim, hajajua kuabudu sanamu, hajajua kumshirikisha Mwenyezi Mungu jambo lolote, bali hata babake alipokuwa akimkalifisha kwenda kuuza masanamu na yeye akiwa mdogo, alikuwa akipita na huko anauza, wa huwa yakul ya man yashtari man la yadhuruhu wala yanfa'u, nani atakayekuja kununua miungu hii ambayo isomdhuru wala kumpa manufaa yoyote? Na haya maneno bila shaka yamemkera babake, ikawa amemtolea ukali sana kwa jambo hili. Kwa hivyo toke utotoni wake Nabii Ibrahim jaa rabbahu biqalbin salim, na moyo ulikuwa salim kabisa. Na bila shaka qalbun salim ndio moyo ambao atakayepokewa kila mmoja anayetaka pepo. Fala najata li ahadin yawm alqiyama, hakuna kufuzu wala kuokoka kwa yeyote siku ya kiyama, illa bimithli ma jaa bihi Ibrahim alayhi salam, illa aje kama alivyokuja Nabii Ibrahim mbele ya Mola wake akiwa na moyo usiomshirikisha Mwenyezi Mungu. Na jambo kubwa kabisa katika moyo uliokuwa sio salim ni moyo ambao unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hasamehe akishirikishwa kabisa, bali ghairi ya shirk, jambo jingine, makosa mengine, maradhi mengine yaliokuwa katika moyo, maradhi kama hasad au mengineyo, au kama mtu ana hikdi chuki juu ya mwenziwe au jambo lolote, haya yanaweza kuweka mtu akamtia mtu katika adhabu kwa muda, halafu baadaye akasamehewa na Mwenyezi Mungu. Lakini qalbin salim uliosalimika na kila ugonjwa, na mgonjwa wa moyo ni mingi sana. Na kwa hivyo ukitizama biqalbin salim unatajwa hapa kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukitizama kaum ya Nabii Ibrahim wakati akiishi na yeye akiwa mdogo mpaka kupewa utume, Mwenyezi Mungu kamjalia kwamba anapambana na watu wenye kuabudu masanamu, kadhalika na watu wenye kuabudu mwezi na nyota na jua. Na yeye Mwenyezi Mungu amempa toke utotoni qalbun salim, kwamba alikuwa ala fitra kama maumbile yanavyotaka, alati fatara Allahu alaiha, ndio aliofanya watu, kila mtu anaumbwa ala fitra, hamwabudu yoyote, lakini taathira ya wazee wao huwa ndo mtu akawa akaingia katika Ukristo au katika Umajusi au kaingia katika Uyahudi au akabakia Muislamu kama alivyoumbwa. Kila mmoja kaumbwa ni Muislamu ala fitra. Na kama tunavyoona katika hadithi hii ya Mtume صلى الله عليه وسلم yenye kusema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anazaliwa katika maumbile, kwamba anachoambiwa anakijua hichi kizuri na hichi kibaya, kuabudu yule aliyekuumba ndio sahihi. Faabawahu, wazee wao wawili ndio wasababisha wakapotea, wakaingia Yahudani wakafanya kwa Yahudi, au Yunasirani wakawa Manasara, au kama hadithi ilivyokuja, au Yumajisani wakawa Majusi, Zoroastrians wenye kuabudu moto. Kwa hivyo kila binadamu wanaumbwa na fitra. Kwa hivyo wazee ndio wanaleta taathira juu ya watoto wakawa wasimwabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingine inasema nini? Inasema kwamba inni khalaqtu, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala,
إني خلقت عبادي حنفاء. Nimeumba kwamba wao waumwamini Mungu mmoja tu, wasiabudu chochote kingine. Fajtalathum shaitan wa amarathum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana. Shaitani ndiyo aliyoamrisha kunishirikisha mimi kwa jambo ambalo hawana uthibitisho wote. Na kwa hivyo inapokuja hadithi kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza kwamba kila mmoja kaumbwa, kwamba kaumbwa akiwa anaposikia tu ukweli usahihi wa muumbaji anakuwa ni rahisi kwake kuamini, wala haitaki taabu kwamba hii njia sahihi ya kupita ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba, hata akapotea ikiwa njia yake safi inaonyesha kwamba ikiwa kaumba mbingu na ardhi na binadamu na kila kitu katika ulimwengu huu, anastahili kuabudiwa yule ambaye anayetengenezwa na binadamu kwa mikono yao, akafanywa ndio miungu wasudhuru wala kuwa na manufaa yote. Kwa hivyo fitra ya mtu, maumbile ya mtu inaonyesha kwamba lazima amabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba. Kwa hivyo huyo Nabii Ibrahim toke utotoni mwake alikuwa katika fitra ya sahihi. Alikuwa akikabiliana na watu wake, kaumu yake, na kujibizana nao ili kuwafahamisha na kuwaeleza kwamba kama ilivyokuja katika sura ya An'am, kwa wale ambao walikuwa wakiabudu mwezi na jua na nyota, katika sura ya An'am Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 74, إذ قال إبراهيم لأبيه آزر وكتي ألبوم أنبياء باباكي آزر أتتخذ أصناما آلهة نجي تقول يا مسلام كنتم يونغو إني أراك وقومك في ضلال مبين نونا وين قوم يوكتك وبطوف لكوازي كبيسا وكذلك نوري إبراهيم ملكوت السماوات الأرض هبن ديفو اللبونيشا وتكوفوا فلما من يزمونغو أنبينغونا أرضين وليكون من الموقنين إلي آوي مهم يونغوني مولكونا يقيني. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba, ulipoingia usiku akaona nini? Akaona nyota. Qala hadha rabbi, akasema huyu Mungu wangu. Falamma afala, ulipotua, qala la uhibbu al-afilin, sipendi yenye kutua, miungu yenye kutua sipendi. Falamma ra'a al-qamara bazighan, alipoona mwezi siku nyingine yote umechomoza, qala hadha rabbi, akasema huyu Mungu wangu. Falamma afala, ulipotua, qala la illa miyahdini rabbi la akunanna minal qawmi dhalin, kama Mola wangu wajanipa hidayah na kuniongoza basi nitakuwa miongoni, kwa hakika nitakuwa miongoni mwenye waliopotea. Falamma raa ash-shamsa bazighatan, qala hadha rabbi hadha akbar, alipoona jua linachomoza kwa usafi kabisa na ni kubwa zaidi, akasema hadha rabbi, huyu Mola wangu, huyu mzuri, mkubwa zaidi. Falamma afalat, ulipokuja wakatua, jua likatua, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ilikuwa zile zote ni hoja za hikma alizotumia Nabii Ibrahim, akaambia qaumi yangu na kumwambia ninyi watu wangu, hakika mimi najitenga mbali simo na yale mnayomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal-ard, naelekeza uso wangu na kumwabudu na kunyenyekea mbele ya yule ambaye aliumba mbingu na ardhi, hanifan, sichukui mungu yote mwingine ila yeye tu, wama ana minal mushrikin, wala simu miongoni wenye kumshirikisha. Hivi ndio hata alipokuwa na hujiana naye watu wake, wa hajahu qaumu qala atuhajuni fillah, mnabishana na mie kuhusu Allah muumbaji wa kila kitu, wa kad hadana, yameshanielekeza na nyinyi ndio mlipotea, wala akhafu ma tushrikuna bi, miungu yenu siogopi kabisa mimi, ila an yasha rabbi shay'a, kama nyinyi mnanitisha mnataka kunipiga au kuniua, halitokezea jambo lolote ila kitaka Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kujua kila kitu. Na tunapokuja katika sura Maryam, imetajwa namna gani alivyokuwa kijadiliana na babake, lakini kwanza hebu tuende katika sura Anbiya,
Wakati sasa wale wamepambana na wenye kuabudu nyota na mwezi na jua, hapa walipokuwa anapambana na watu wake ambao walikuwa wakiabudu masanamu wengine. Na kama aya zilizosema kwamba katika sura ya Anbiya, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, anasema idh qala li abihi wa qaumihi, alimwambia babake na watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, haya masanamu nyinyi mmekaa mkipoteza time zenu mkishughulikia mnakaa itikaf katika masanamu yenu, kitu gani haya? Wanajibu ni qalu wajadna abana laha abidin, tumeona wazee wetu wakifaa wakiabudu. Qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, hakika nyinyi na wazee wenu nyote mlikuwa katika upotofu uliko wazi kabisa. Qalu ajitana bilhaqi am anta min allaibin, unasema kweli au basi unafanya mchezo? Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna, bali mjue kwamba mola wenu ni mola na mlezi wa mbingu na ardhi ambayo ndio alivyoviumba. Wa ana ala dhalikum min ash-shahidin, na mimi nashuhudia hivyo kwamba yeye ni Mungu wa pekee. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, nyinyi mnakaa mkiabudu masanamu yenu. Akawapa kwa kusema tallahi, na hapa kwa Allah, la akidanna asnamakum, nitaifanyia kedi, nitaifanyia mbinu masanamu yenu, ba'da an tuwallu mudbirin, mtupogeuza nyuso zenu mkenda mkafanya ibada zenu nje mkitoka nyote, mtajua vya kufanya mimi. Faja'alahum juzadha, akawafanya fanya vipande vipande, illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, akamwacha yule mkubwa akatundika shoka lake ili wapate kumrejelea na kumuuliza. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin, nani kafanya miungu hali hii miungu yetu na kuvunja vunja, hakika huyu katika watu waliopotea waliojidhulumu nafsi yake. Qalu wa kasigia li maneno walipoapa tallahi la akidanna asnamahum asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, waliosikia wamsema wakasema, qalu samina fatan, tumemsikia kijana mmoja yadhkuruhum, akiwataja kwamba atavunja vunja, yuqalu lahu anaitwa Ibrahim, yuqalu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala ayuni nas, mleteni mbele ya macho ya watu, la'allahum yashhadun, wapate kushuhudia wenyewe. Qalu wakasema, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, wewe ndio uliofanya hayo yote kwa miungu yetu Ibrahim. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, bali aliofanya huyu mkubwa wao, mnaona alibeba shoka huyo begani, muulizeni, waulizeni wote hao waliouliwa ikiwa in kanu yantiqun, hai hili basi ndio jambo lino lilovunja moyo, in kanu yantiqun, kama wanaweza kutamka na kusema. Farajau ila anfusihim, wakarejea nafsi zao nyuma, wakajiona kwamba wao wametahayari, hawajui wajibu nini. Farajau ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun, pale pale akaongeza bado, hakika nyinyi ndio mlikuwa madhalim, sio mimi dhalim. Innahu la min adh-dhalimin, alhumja masalam, la wallahi antum, innakum antum adh-dhalimun, nyinyi ndio madhalim. Thumma nukisu ala ruusi, pale pale wakageuka wakababaisha babaisha na wakasema, laqad alimta ma haulai yantikuna, unajua kwamba hawa hawezi kusema. Sasa kama hawezi kusema, mnaabudu nini? Hawana manufaa, hawana madhara, mnaabudu nini? Qala fata'buduna min duni lahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurukum, akasema hivyo mnaabudu ghairi Allah wasokufaini chochote wala kukudhuruni, uffin lakum, kama kwamba mbavuni, walima taabuduna min dunillah, na wewe mnaabudu ghairi Allah, afala taqiluna, hampimi katika akili zenu. Pale pale kwa babisha babisha, qalu hariquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, munguzeni na minusuru miungu yenu kama kweli mtafanya jambo. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi, usimtie joto, na uwe salama, usimunguze ala Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin, wametaka kufanya kedi zao na mbinu zao, tukajalia wao ndio walikula sara, walioshindwa. Wa najainahu wa lutan ila al-ardhi allati barakna fiha lil'alamin, tukamwokoa yeye na Lut baadaye. Naam, kwa hivyo tunaposoma aya kama hizi za kutueleza
namna gani Nabii Ibrahim alipokuwa akipambana na kaumu yake, ili tujue amemjia Mola wake ijaa rabbahu biqalbin salim, walipomjia Mola wake kwa moyo uliokuwa msafi kabisa usiokuwa na kosa lolote. Na kadhalika alimwambia qala ya abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, kwa nini babangu, kwa nini ya abati, ikiwa babake ami yake Azar, ikiwa babake wa kumzaa akhwal zinagongana, lakini takapokuwa mzee wake Ibrahim alikuwa ni mwenye kutengeneza sanamu, kuchonga, na alikuwa mkubwa wa mahekalu yao, walikuwa kiabudu masanamu. Ikawa anasema ya abati lima ta'budu ma la yasma wa la yubsiru, asosikia wala soona wala yunianka shea wala kusaidia chochote. Ya abati inni kad jaani min alilmi ma lam yatika, imenijia ilmu ya kupewa mimi utume, haijakujia wewe, fatabiani nifate, ahdika siratan sawia, pate kukuongoza katika njia ya uongofu. Ya abati la taabudi shaitan, babangu usimwabudu shaitani, inna shaitana kana lirahmani asiya, kazi yake shetani kumasi Mwenyezi Mungu Rahman. Ya abati, ya babangu, hajasema ya abi, ya abati kwa deko, yani nakubembeleza, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, naogopa hata isikuguse adhabu kutoka kwake mwingi wa rehma. Fatakuna li shetani walia, ukawa ndo msaidizi wa shetani. Na baba mtu akahamaki sana, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unaichukia miungu yetu wewe Ibrahim, lailam tantai, kama unyamazi na maneno yako haya, la arjumannaka wahjurni malia, nitakupiga mawe kabisa, haya niondoke hapa. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi, amani ije juu yako, nitakuombea maghfira kwa Mola wangu, innahu kana bi hafiya. Kwa hivyo ukitizama Nabii Ibrahim alikusema Mwenyezi Mungu إذ جاء ربه بقلب سليم كذلك نجم قال بسيما يوم لا ينفع مالا ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم سكوية فالي لا مالي هاي تفا لا مالي ولا توتوك سيدي كيتو إلا يوليتك يكوجك الله كما يكوج نبي إبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم كلمة بقول نبي إبراهيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إلا يلتك كوجاك وملواك أكي ومياك ونيكو سيما لا إله إلا الله إذ قال آية 85 إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون نهاية مشاهد لذا كم بك لبنبيا باباك نقومياك قوم يا باباك ماذا تعبدون منابد نيني أئفكا آلهة ميونغ يوونغ آلهة دون الله غير يا الله تريدون دمنا يابود من يتاك أئفكا آلهة أئفكا هي الاستفهام والإنكار كما كن بنا كتا لكبار جنبه نهاب نسمى أئفكا آلهة أنا أنبيا آلهة كاذبة غير الله دون الله أئفكا آلهة دون الله آلهة كاذبة ميونغو يوونغو غير الله نمنا متاك غير الله تدعونها تعبدونها تريدون من تاك دمنا معبود من معبود نمنا موبا أئفكا نأفك بنا حديث معنا إفك بمعنى شدة الكذب وونغو هل يجوك بسا نسمى سيسي إفك بمعنى قلب الحقائق وجوزة وحقيقة مابو نا هابا نطرون قوم لوط وميتو والمؤتفكة أهوى تلك سورة النجم هاو المؤتفكة أهوى ومبلش مابو قوم لوط بدلك وين جدي وانهم وناكي ومين جدي وانهم wamefanya kinyume na mambo na kastaiki kugeuzwa baada watu kwenda juu hivi waende chini juu chini. Kwa hivyo adhabu yao ukasema almutafikata ahwa waghashaha maghasha, na hii maana kwamba nini walipinduliwa, yanam qalabu alfitra, wamegeuza fitra ya maumbile na Mwenyezi Mungu amewapindua juu chini. Yatuna dhukrana,
wana kiwa ingiria wanaume akhiri wanake. Hii ndio adabu iliyopata kaumu Lut. Kaumu Lut qallabu al-umur, wamegeuza afaku, yani wamefanya kitu kinyume kabisa, ifku, wameleta ifki, yani uzushi katika jambo ambalo si katika maumbile, na Mwenyezi Mungu amewapindua, ndio ukapata neno mutafika. Na kwa hivyo hapa bimaana aifkan aliatan duna Allahi turidun, miungu ya uongo ghairi ya Allah ndio mnaitaka na kuyabudu. Fama dhannukum bi rabbil alamin, nini dhanenu juu ya mula viumbe wote? Ma dhannukum, ma dhannukum, mnafikiria nini siku mtapopambana na mula wenu mkasimama mbele yake? Tutamaliza inshallah mara ijayo bi maana fama dhannukum, mnadhania nini Mwenyezi Mungu atakufanyieni nyinyi? Bi rabbil alamin, برب العالمين هذا والله أعلم.